operation okoa wanaume, nanyi wa mama wa Nyeri Fires, manyerifications, tumewakalia gumu. Ukuwe ni mwanaume na unaogopa kuoa, sikiliza hapa, sikiliza kwa makini, sogesha kiti yako mbele nikuelezee siri. Kwanza, kama unataka kuoa, ukipata msichana ni vibes mpya mpya. Wacha kumuuliza, wacha kumwambia unampenda, sijui nini. Kitu ya kwanza ya kumuuliza, unaitwa nani? Kama jina ni Wabaire, Wajereri, Waroso, Nyagothi, ujue huyu ni kusoga, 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 kusoga. Achana na hao, toka bio. Muulize ID yake. Akupatia ID hivi, uone imetoka Kigogoine, Matunu, sijui wapi, Uthithi. Alafu tena, Teto, au Nyeri, toka bio. Kitu ingine, wacha nikuambie, hapa ndipo sasa mambo iko. Ukitaka kuoa, ambia bibi yako ama msichana mwenye unataka kuoa, sikiliza vizuri, andike CV na application letter ikuwe attached na good conduct kutoka kwa CID, Kenya Police, G4S, mzee wa Itora, na mpaka kwa mawashmen wote wa Itora yao, yani kijiji ya huko kwao. Hapo ndipo maneno iko. Juu usipochunguza huu mtu vizuri, utasikia wanaume tunaisha. Utasikia majebe, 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 ukikwenda kwa mshaba, hauna jebe, hakuna kitu baya. Kama kuona ile ni shaba, na hauna jebe ya kulima. Hiyo, it's a trauma, hiyo ni kitu baya sana. Kitu ingine wacha ni kuwabia hapa. Uliza mwenye unataka kuoa, anapenda kutumia nini? Ukisikia paga, ukisikia kisu, ujio huyo anafanya kazi kwa slota ama bucha, anaweza kuslota anytime. Kitu ingine wacha ni kuwabie, muulize anapenda kukula nini. Anapenda kukula nini? Anapenda kukula nini? Ukisikia nyama, ujio yako ndio itakuliwa sasa. Wanaume tukae rizo, tukae chojo. Operation okoa wanaume, hatutaisha tena, majebe zetu zifanye kazi. Wewe you Nyeri Fires, tumewakalia gumu.